chifura Joseph owenja olo kumyaka jange jinene mito nsobola okwekozesa ninawo company yange bajita Josh Chemicals. With 15,000 shillings, one can make a jerrycan of liquid soap that goes for 40,000 shillings at selling price. Joseph is a young man from Mukono who has been making liquid soap for 4 years now. He has been able to become an inspiration to other youths in his community. So I am intrigued to find out how he has been able to accomplish all that he has accomplished with simple local skills. Nakula ni wajajia wangi. Ni wansumi sampaka siniafu. Sini nizuka nizivulamu. Wezavulamu ni mfayo mchalo. Nizija Mukono. Njiye kusende. Zina nyongira yo. Oru sinokuwe bezao na buba bezao. Sawa divate kika. Sawa dizde. Kativi tuwaja kusawa waliyo exhibition ine. Tulambule vintu vienje vienja ula vya. Sawa divate kola. Sabuni, choko. Pineapple jamu nevitavo. Kanize na maro soma, hawa inatani kila company yange ya Josh Chemicals. Nitani kanga ankura choko ni sabuni. Mechiroto jange chinari nina, nali njagara bila makanika. Itanga nchali muto nali nkola akolobu ntu ntopo muwaya. Ngavamu Josh Chemicals. Inasolo tu kurize chiroto change, inasolo kweza ayo kusumero ni nsoma. Tofiko engineering. Uwita mbino vye nkola sabuni ne choko. Nasoro fumirako ne maulidi. Ngo muku wafubuka Mumukono abali na cheveko ledeo. Nasoro ziko zesa nenzi gulao business indala ya mobile money. Omwezi fune mituara ana. Zisobo dokunda vila nganzo mtu. Nenitu sako bieneta kukundi sa renti. Mwe vale nyomu yu adidara.